أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا وأعوذ بالله من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وبعد يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنمشكور من يزمونك سبحانه وتعالى في na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu mtume alihi wasallam alihi wa katika mazungumzo yetu ya leo tutajifunza machache katika suratu nasr ambayo mungu subhanahu wa taala aliishusha baada ya hijra ya mtume baada ya mtume ali kuhama kutoka maka kuelekea madina suratu nasr inayoanza kwa idha jaa nasrullahi wlfathu inazingatiwa na baadhi ya mufassirin kwamba ni sura ya mwisho kushuka katika qurani siyo aya ya mwisho kushuka bali ni sura ya mwisho kushuka katika sura za qurani qurani ambayo ina sura 114 hii suratu lnasri idha jaa nasrullahi wlfathu inazingatiwa kuwa ndiyo sura ya mwisho kushuka katika sura za qurani lakini kuhusu aya ya mwisho bila shaka pamesemwa aya nyingi nyingine tofauti na sura hii ambazo zinazingatiwa kuwa ni aya za mwisho au ya mwisho kushuka mbali na sura hii suratu nasri sura hii imesemwa kwamba imeshuka kumpa mtume sallallahu alayhi wa alihi lakini na waislamu masahaba kuwapa bishara yani kuwapa habari nzuri habari yenye kufurahisha ya tukio ambalo halijatokea lakini litatokea kwa kipindi kijacho na ndio maana tunaona mungu subhanahu wataala ameanza kwa kusema idha jaa nasrullahi wlfathu itakapokuja nusra ya mwenyezi mungu na ushindi hii ina maana kwamba hiyo nusra na huo ushindi bado havijafika kwa hivyo ni miongoni mwa sura ambazo zinaelezea geib geib kwa maana ya tukio ambalo halijatokea haliko katika macho ya binadamu hawawezi kuliona lakini wanapewa taarifa kuwa litatokea na bila shaka tukio hilo lilitokea na tumesema kwamba mtume sallallahu alihi wa ali hana maarifa mutlaq juu ya gheb. yani hajui mutlaq hajui ghaib kwa ujumla kwa maana ya kwamba ukimuuliza kesho patatokea nini mtume afahamu lakini ana anafahamu ghaib pale anapopewa taarifa na mwenyezi mungu subhanahu wataala kwa hivyo hiyo ghaibu anayoijua mtume ni muqayad imefungwa mpaka apewe taarifa na mwenyezi mungu subhanahu wataala kwa hivyo inasihi kusema kwamba mtume anajua ghaib kwa sababu hutoa taarifa kwa kuelezwa na mwenyezi mungu subhanahu wataala juu ya matukio fulani ambayo yatatokea kipindi kijacho au matukio ambayo yalitokea kipindi kirefu kilichopita ambacho mtume hakuwahi kuishi wala hakuwaona watu wale wala hajui waliishi mazingira gani na katika miji ya sampuli gani mtume vile vile anaweza kutoa taarifa zao bila shaka kwa kupewa taarifa hiyo na mwenyezi mungu subhanahu wa taala na ndiyo maana mtume akaleta visa vya mitume wengine waliopita tunasoma kisa cha yusuf salam kana kwamba mtume alikuwa na yusuf tunasoma kisa mathalan cha ayubu cha maryam cha isa na mungu subhanahu wataala mara nyingi katika qorani anamwambia mtume kwamba hukwepo wewe mambo haya yalipotokea wama kunta ladaihim haukuwa nao vile vile wewe lakini unatoa taarifa hizi kwa sababu sisi tunakupa taarifa hizi ambazo ni za kweli na tunakusimulia masimulizi ya hivyo ghaib inawezekana vile vile kwa kutoa taarifa ya habari zilizopita ambazo mtume hakwepo lakini anazisimulia kana kwamba alikwepo idi yulkuna ayyuhum ayuhum maryam walipokuwa wakirusha kalamu zao katika maji kuona ipi itaibuka ya kwanza na ya yule itakayoibuka ya kwanza ndiye atakayepewa nafasi ya kumtunza maryam we hukwepo lakini unasimulia haya vile, vile kisa cha ashabi lkahfi hukwepo wewe muhammad lakini unasimulia yote yale kama yalivyokuwa bali unaelezea idadi ya siku walizolala jambo ambalo lilikuwa lina ikhtilafu baina ya qaumu ya wale watu waliogundua kwamba ashabi lkahfi wako katika pango lile mungu subhanahu wataala anasema watatofautiana watasema walikuwa kadha walikuwa kadha na vile vile hawajui wenyewe idadi ya siku walizolala lakini mungu akabainisha kwamba walilala siku na tisa ili mradi hiyo ndio maana ya ghaib anayoifahamu mtume alihi wa wa kwa hivyo katika sura hii kuna ikhbarun ghaib kuna vile vile kutoa taarifa juu ya mambo ya ghaib kwamba nusra ya mungu na ushindi wake utakapokuja waraita lnasa ydkhuluna fi dini llahi afwaja na kisha ukawaona watu wanaingia kwa makundi katika dini ya mnyezimungu fasabih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawaba kwa hivyo basi msabihi mola wako mlezi na umuhimidi vilevile kwa sababu mnyezimungu subhanahu wataala yeye ni mwingi wa kukubali toba hivyo fasabi bihamdi rabbika. basi sabbih kwa kumhimidi mola wako kum mlezi mshukuru mungu subhanahu wa taala kwa hilo tukio ambalo bado halijatokea kwa hivyo hii ni ikhbarun bilgheibi sasa ni wakati gani mtume aliyeelezwa taarifa hizi kuna ikhtilafu kuna wanaosema kwamba bwana mtume alihi alayhi wa alayhi wa s alipewa taarifa ya kuja kwa nusra na ushindi huu katika sulhu lhudaibia katika ile sulhu baina ya mtume na makufari wa kiqureshi na mushirikina wa kiqureshi mtume ali alipokuja na maswahaba zake wakaishia mahala akashushiwa aya za Qur'an na vile vile makafiri wakasimama dhidi ya mtume asiingie katika mji wa makka Ika, ikawa ima mtume apambane nao au akubaliane nao kwa mkataba kwamba asiingie mwaka huo katika mji wa makka mtume akafanya nao sulhu makubaliano muwafaka wakaandikishana makubaliano kwamba mtume hatoingia katika mwaka huo katika mji wa makka na lengo la mtume lilikuwa si mapambano ndio Mungu subhanahu wa taala akasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaqi latdkhuluna lmasjida al harama insha allahu aminin kwamba pamoja na yote hayo ahdi ya Mungu iko pale pale kwamba mwaka huu hamjaingia ulikuwa ni mwaka wa sita wa hijra yani mwaka wa sita tangu mtume ahame kutoka mji wa makka mtu mji wa yathrib ambao baadaye uliitwa kuwa ni mji wa madina baada ya miaka sita ndio mtume alikusudia na kudhamiria kurudi maka na kuingia maka na kuishinda maka akaitawala lakini alipofikia mahala na wale watu wa maka msherikuna wakatuma wajumbe wao pakawepo na majibizano na mazungumzo hatimaye mtume kwa sababu lengo lake si kuingia kwa mabavu au kumwaga damu alikubali mtume alihi wa ali kufanya sulhu makubaliano na makufari wa Quraysh kwamba asiingie katika mwaka ule lakini arudi katika mji wake wa madina alotokea bila vita na mwaka ule asiingie na ikatokea hali fulani ambayo si nzuri kwa baadhi ya masahaba kuona kwamba vipi huyu muhammad tumetoka sisi kule kwa lengo la kuingia makka kwa nini ameghairi hivi njiani ndio mungu akasema la laqad sadaqa llahu rasulahu arruya bilhaqi mungu subhanahu wataala amemsidikisha laqad na taukidi kishamsidikisha kwa hakika mjumbe wake katika ndoto yake ndoto ipi mtaingia katika msikiti mtukufu na kwa salama na amani bila vita ntashinda kwa hivyo pamesemwa moja katika kila kwamba sura hii ilishuka katika sulhu lhudaibia hii ni qauli qauli nyingine ni kwamba ilishuka katika fathu, fathu makka pindi ambapo waislamu mwaka wa nane waliingia na kuiteka makka baada ya sulhu lhudaibia miaka miwili tu waislamu sasa waliweza kwenda bila vita wakaingia na kuteka mji wa makka na wakapata ushindi na nusra kubwa wengine wanasema ilishuka katika fathi makka na inaashiria kwamba baada ya hapo watu wataingia afuajan katika dini ya mnyezimungu subhanahu wataala na kwa hakika waliingia watu wengi katika dini ya mnyezimungu lakini vilevile katika kauli nyingine ambayo haina nguvu inasema kwamba sura hii ilishuka katika hijauladai hijatulwadai ni hijja ya kuaga mtume mtumea kuwaaga masahaba kwamba mimi baada ya mwaka huu hamtoniona mwakani katika hijja kwa hivyo mtume aliwaaga masahaba na taban hiyo inaashiria vilevile mtume alikuwa na hisia vilevile kutoka kwa mola wake kwamba hawezi kufika tena mwakani akahiji na masohaba zake katika mji wa makka Kwevu, kwa hivyo iliitwa kuwa ni hija ya kuwaga ili mradi pamoja na hizi qila zote lakini inakubalika kwamba sura hii ni katika sura zilizoshuka ni sura ya mwisho kushuka ni sura ya mwisho kushuka lakini vile vile ni sura ambayo ilishuka kutoa bishara kutoa habari za tukio la kufurahisha kwa jamii ya kiislam nalo ni tukio la ushindi na kuiteka maka au kuuteka mji wa maka katika sura hii pamesemwa mengi kwamba sababu ya kuwa watu wataingia kwa makundi katika dini ya mungu subhanahu wataala ni kwa sababu imani ya watu wa makka yani wale makafiri wa kikureshi imani yao ni kwamba mtu yoyote akija kwa batil kutaka kuuteka mji wa makka na kuifanya alkaaba na lharami al ziwe chini katika himaya yake mtu huyo ataangamizwa na mnyezimungu na mifano aliokuwa nayo ni mingi ukiwemo mfano wa abraha kwamba abraha alitaka kuwashinda watu wa makka na alitaka kuitawala makka al aitawale lakini kwa kuwa ilikuwa batil, Kwevo, kwa Mwenyezi mungu subhanahu wataala akamwangamiza kwa hivyo waliamini kwamba huyu muhammad ikiwa nia yake ni kutaka kuitawala makka kuichukua makka iwe chini ya himaya yake vile vile ataangamizwa na mungu sasa mwenyezi mungu subhanahu wataala kwa nini anasema wataingia katika dini ya mungu kwa makundi ni kwa sababu pindi watakapoona kwamba muhammad alihi wasallam wa kaiteka maka na hakuangamizwa litawafanya wengi katika wao waamini kwamba huyu muhammad hakuja kwa batil amekuja kwa haqi kwa sababu lau kama angekuwa amekuja kwa batil basi angeangamizwa kama alivyoangamizwa abraha kwa hivyo hili vile vile liliwavutia sana kuamini kwa kwamba mtume alihi wa wa yuko katika haki na ndipo walipoingia katika dini ya mungu afuaja kwa makundi lakini katika mambo yanayosemwa katika sura hii ni kuhusu ami yake mtume salllaalwali ajulikanaye kwa jina la al alabbasi al -abbasi, ni mmoja katika baba zake mtume ni ami yake na huyo ibnu abbasi anayesikika sana ni abdullahi ibni Abba, ibn abbas ni yani mwanaye huyu alabasi kwa hivyo ni binaami ya mtume sal alayhi wasallam alayhi wa ibn Abbas sasa huyu alabas katika fathu makkah kisa chake kinafahamika alabas na yeye hakufanya hijra alibaki kwa kipindi mpaka al makkah alikuwa Al-Abbasi al alayhi salam iliposhuka sura hii alilia alipoulizwa kwa nini analia Jaa, yafwaja, wal -furaahi. Wal -furaahi kwa sababu masahaba waliposikia idha jaa nasru llahi wlfathu w raita nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja walifurahi walifurahi kuona kwamba sasa kuna ushindi uko mbeleni uko karibuni ikawa ni bishara kwao ni habari ya furaha lakini alabasi alilia sasa mufasiruna wanauliza kwa nini alilia ni hikma ya mtu mzima alipofahamu kwamba mtume ali kwa sura hii suratu an-Nasr inaonesha ile kazi yake aliyotumwa kana kwamba inafikia ukingoni yaani inafikia mahala anatimiza lile jukumu anakamilisha lile jukumu ndipo Mungu katika aya za mwisho katika qurani aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum waatmamtu laikum nimati waradhitu lakum lislama dina kwa sababu utafikia wakati ambao sasa dini ya mungu kama alivyoikusudia kuletwa na muhammad imetimia malengo ya mtume kuletwa sasa yanaelekea ya kutimia ya kwa al-Abbas aliona kwamba huyu muhammad sasa hana tena maisha marefu maisha yake amefikia ya amekaribia ukingoni kwa hivyo kwa busara za mtu mzima hakusherehekea kama wengine bali alilia na kuona kwamba sasa zile ni habari za maombolezi sio habari za kufurahisha tu kwa hivyo alitoa hikma yake ile kwa masahaba na wao waliofahamu walielewa kwamba sasa hii ni hikma ya mtu mzima na kwa hali hii vile vile tuelewe kwamba tuko hatarini kumkosa bwana mtume sala alihi wasallam wa haya ni katika mambo ambayo yanaelezwa katika sura hii katika fadhla zilizoelezwa katika suratunasri Alayhi wa alayhi wa mtume anasema man qaraaha mwenye kuisoma sura hii idha jaa nsru wal wlfathu طبعا ni sura fupi sana ukilinganisha na sura nyingine ina aya tatu tu hadithi ya mtume inasema man qara'aha atakayeisoma sura hii ma shahida ma rasulillahi fatha makka basi atakuwa kana kwamba amehudhuria na mtume sallallahu wa alihi wasallam katika ushindi wa makka sasa kuhudhuria na mtume kuna maana gani bila shaka wale waliohudhuria na mtume katika fathu makka walipata fadhla za lile tukio kusababisha ushindi bila shaka ile heiba ya umma wa kiislam katika safari yao kuelekea ile heiba ya umma kwa sababu kila mmoja alichangia ukubwa wa lile kundi la waislamu kwa hivyo lile kundi la waislamu lilipokuwa nkubwa ilitosha tu ile heba kuleta hofu katika vifua vya, vya makafiri wa Quraysh. hapakuwa na vita tena lilikuwa ni suala la kusallim amri na mtume hakumwaga damu yoyote ile lakini lau kama mtume alayhi wasallam alayhi wa angekuwa yeye na masahaba watatu wanne watano bila shaka hiyo nusra isingepatikana kwa hivyo hii ina maana kwamba kila mtu aliyeshiriki katika safari ile alikuwa na fadhila katika kuleta ule ushindi kuwepo kwake kulikuwa ni muhimu katika kukusanya ile idadi ya jumla iliyoleta tishio kwa wale makafiri na hatimaye ikaleta ushindi bila kumwagwa damu kwa hivyo kila mmoja ana fadhla katika ushindi huo sasa mtume anasema katika hadithi kwamba mwenye kuisoma sura hii suratu nasr basi ni kana kwamba amehudhuria na mtume ali katika ule ushindi wa makka bali atakuwa ni mmoja katika uliochangia ule ushindi wa makka afdalu salatu wassalam na yeye anasema katika sura hii anasema من قرأ إذا جاء نصر الله والفتح في نافلة أو فريضة نصره الله على جميع أعدائه حديث نزور سنة يا إمام صادق أنا عندك إن وكسيم وجاء يوم القيامة ومعه كتاب ينطق قد أخرجه الله من جوف قبره فيه أمان من حر جهنم hadithi hii iko katika majma'ul bayani ya imam Sadiq inasema hivi mwenye kusoma idha jaa nasrullahi wal wlfathu fi nafilatin au faridatin katika sala ya faradhi ya sunna au ya faradhi swala yote ile sawasawa sawa ya sunna au ni sala ya faradhi ikithibitika kwamba kuna sala ya, ya sunna unahitajia usome sura na unaweza kusoma suratul nasr ukasoma au ya faradhi nasarahu llahu ala jamii adaihi mungu atamnusuru atam huyo mwenye kusoma sura hii na jumla ya maadui zake wote anaowajua na asiowajua bila shaka na shaitani ndiye aduu mkubwa wa binadamu kwa hivyo atamnusuru vilevile na adui sheitani hivyo sisi katika mapambano yetu ya kila siku dhidi ya maadui zetu tunatakiwa tuisome sura hii sana idha jaa nasru llahi walfathu mpaka mwisho kwa mujibu wa hadithi hii inafungua milango ya nusra inafungua milango ya kusaidiwa na mungu subhanahu wataala kisha akaendelea kwa kusema wajaa yauma qiyamati na atakuja mtu huyu mwenye kuisoma sura hii siku ya kiyama wamaahu kitabun yantiku akiwa na kitabu pamoja naye kile kitabu kinatamka kinazungumza qad akhrajahu llahu min jawfi min qabrihi fihi amanu min harri jahannam mungu atamtoa mtu huyu katika tumbo la kaburi amtoe sasa katika hadhara ya mungu na mahkama yake mtu yule akiwa na amani amesalimika na joto ukali wa moto wa jahannam hii ni kwa kusoma sura hiyo bila shaka tukisoma hii sura mungu kasema idha jaa nasrullahi walfatl kwa hivyo kitakachokuja ni nusra ya mungu na ushindi mungu subhanahu wataala kaiita kwamba ni nusra yake idha jaa nasrullahi sura hii inatufunza kwamba ushindi wowote ule anaopata mwislamu sawasawa ni muislamu binafsi au ni umma wa kiislamu dhidi ya adui adui yoyote yule basi afahamu kwamba ushindi huo ni nasrullah ni ushindi wa mungu kwa hivyo huwezi ukashinda wewe bila kutiwa nguvu na menyezimungu subhanahu wataala lakini haina maana kwamba ili upate ushindi basi mungu ndiye afanye jitihada zile bali wewe ndio unayetakiwa kufanya jitihada kisha mnyezimungu subhanahu wataala atazisapoti zile jitihada kwa hivyo waislamu walijiandaa wakapanga mipango wakaweka mbinu vizuri wakaweka waka mikakati sawasawa wanakwenda katika jambo ambalo pengine wakapigana pia Naamu, mtume anawambia tunakwenda kwa amani lakini inapotokea kwamba kuna dharura ya kupigana likiibuka lolote bila shaka watapigana kwa hivyo hawakuenda ovyo ovyo walijiandaa nusra na ahdi ya nusra ya mwenyezi mungu iko iko pale pale lakini haina maana kwamba tukae na tubweteke tusubiri hiyo nusra ya mwenyezi mungu subhanahu wataala mwezi mmoja uliopita takriban katika mwezi 15 wa shabani ni mwezi tunaozungumza kuzaliwa kwa imam mahdi jala llah taal farajahu sharif. na moja katika bishara tulizokuwa nazo sisi sisi kama waislam waislamu wa wote duniani katika bishara waliokuwa nazo za ushindi nasrullahi wlfathu nusra ya mungu na ushindi nusra ambayo waraaita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja bila shaka vile vile tutaona wakati huo watu watakavoingia watakapoingia na watakavoingia katika dini ya mungu kwa makundi hii ni imani ya waislamu wote kwa ujumla kwamba katika zamani atakuja wa isa lhi sala katika zamani atakuja almahdiu al Allahu taala faraja riwaya zimo katika vitabu vya waislamu wote kwa ujumla ikhtilafu za waislamu juu ya nasabu yake ni suala la pili amezaliwa au hajazaliwa ni suala la pili lakini waislamu wote wanaamini kwamba kuna ahdi tumepewa mbali na huu ushindi ambao mtume na masahaba walioshuhudia kutokana na ahdi lakini mtume vile vile katoa ahadi ya ushindi wa mwisho huo ushindi utakuwa ni kwa ulimwengu wote kupata ukombozi kwa sababu ni matumaini yetu ni kwamba maisha ya binadamu hayawezi kuishia hapo tu lazima yafikie mahala ushindi wa dini ya uislamu kama qorani inavyosema liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha lmushrikun kwamba mungu lazima aishindishe dini hii dhidi ya dini nyingine zote maana ya dini pana ni mfumo na taratibu za maisha kwa maana ya kwamba aushindishe uislamu dhidi ya mifumo mingine yote sawasawa sawa, ni ubepari ufashisti sijui ukomunisti sijui udikteta na mifumo mingine yote ya kuendesha maisha ya binadamu qurani inasema liyudhhirahu ddini kulli ili aidhihirishe aishindishe dhidi ya dini nyingine zote dhidi ya mifumo mingine yote na mungu subhanahu wataala katika Qur'an yanasema wlqd katabna fi zaburi mn badi dhikr an al larda yarithuha ibadiy as salihun na kwa hakika tumelithibitisha katika zaburi na qiraa kingine kinasema kina fi zuburi tumethibitisha katika vitabu az <tumeli> azuburi <tumeli> inaingiza injili taurati na zaburi vitabu vyote vilivyokuwa kabla ya Qur'an na Qur'ani vile vile mimbaadi dhikri neno dhikri si qurani hapa baada ya lauhin mahfudhi ambayo ni ummulkitabi mnyezimungu subhanahu wataala anasema <coughs> hakika sisi tumeandika katika adhikri kabla ya vitabu hivi vilivyotumwa na mitume kwamba ardhi hii itarithiwa na waja wangu wema ann larda yarithuha ibadiya salihun kwa hivyo vipi watarithi moja katika maana za kurithi ardhi hii ni kuja kwa almasih isa alaihi salam na kuja kwa almahdiu jalallah taala faraja hadithi inasema inaopokelewa kwa waislamu inasema kwamba hii fathi vile vile itakuwa na madhahiri kama haya ya ya, ya sura hii alimamu lmahdiyu al jala llahu taala faraja atakutana na almasihu isa alaihi salam makka watakutana makka pale na almasihi isa atakuwa akimsaidia mahdi katika kupambana na masihi dajjal ndugu zangu tunapomzungumzia mahdi hatuna maana mtu atakae kupambana tu taban tunaamini kwamba ni mtu atakae kuestablish ku system Systemu ambayo itawafaa binadamu italeta amani na uadilifu baada ya dunia kujaa dhulma na uonevu kama ilivyokuwa ni imani ya watu kwamba hata wasiokuwa waislamu kwamba lazima itokee wakati ambapo umma wa kibinadamu utawaliwe na uadilifu hiyo ndio imani ya kiislamu vile vile ukimsoma mathalan kalmax anaamini kwamba mwishowe mwisho wa mwisho maisha ya binadamu lazima yaishie katika mfumo ambao utakuwa hauna dhulma na itakuwa ni classless society jamii ambayo haina matabaka ya kunyonyana Taban matabaka ni lazima ndiyo kanuni ya mwenyezi mungu amewadhalilisha ba baadhi yenu dhidi ya ba baadhi ili maisha yaweze kuendelea lakini yeye anaamini kwamba hapata kuwa na makundi yenye kunyonya na kwa mujibu wa Kalmax ni kwamba ubepari ndio utakaoeneza dhulma kwa kiasi kikubwa sana itafikia mahala sasa haivumiliki kwa hivyo ikifikia kipindi ambacho ubepari umefikia katika highest stage hatua ya mwisho basi wakati ule sasa wale wenye kunyonywa sasa watapambana na wale wachache wa nyonyaji ili kuondoa ile dhulma na baada hapo wata ukomunisti mfumo ambao hapata kuwa na matabaka kuna uadilifu hakuna dhulma sisi hatutaki kujadiliana na mfumo wake huu umefeli kiasi gani umefaulu kiasi gani si mahala pa mjadala lakini tunakubaliana kwamba lazima dhulma itaenea kutokana na iliyokuwepo na dhulma ikienea hatimaye ni watu kurejea katika msingi wa uadilifu ambao hauna dhulma vipi watarejea si lazima mapambano lakini kiislamu pale ambapo kuna dharura ya mapambano basi mapambano hufanyika pale ambapo mapambano ni maslahi kwa ajili ya kuleta ushindi ushindi wa binadamu wote manake uislamu unaposhinda una, ni binadamu kashinda ni utu umeshinda ni uadilifu umeshinda ni wanyonge wameshinda dunia hii itakuwa ni ya ushindi kwa wakati huo kwa sababu haushindi tu kwa vile umeshinda bali unashinda kwa maana ya kueneza mfumo utakaoleta uadilifu sasa kwa yeye anaamini kwamba ushindi unapatikana kwa kuwepo na conflict na ndio ana nadharia yake nadharia tusira, conflict theory kuamini kwamba mapambano tu ya kupigana kuuana yale ndiyo atakayoleta suluhisho la, la hali hii tuliokuwa nayo utaona kwamba kutokana na mawazo ya Kimax ambayo yalibebwa sana na wapigania uhuru katika nchi zetu wengi walikuwa na fikra za Kimax, kinakuwa kinaumenkuruma na wengine kwa sababu ilikuwa ni, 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 ni mawazo yanao washawishi wao kupambana sana kupambana zaidi sasa yeye anaamini kwamba ubepari utafikia highest stage. na kwa wakati ule imperialism imperialism ni highest stage sasa hivi leo hii alax hayupo wataalamu wanajadili globalism kwamba ni highest stage ya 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 imperialism kwa hivyo kama tulianza kwenye mercantilism tukaenda taratibu taratibu kufikia katika industrial eh, revolution tukaenda mpaka imperialism sasa tuna globalism ambapo ulimwengu unatakiwa ushindane lakini sio katika level ground na lengo kwa hakika si ushindani bali ni kumwambia mnyonge afungue ya milango yake ili yule mbabe aje kuchukua zile mali amnyongeshe zaidi kwa hivyo globalism ambao ni globalization inafahamika leo hii ulimwenguni ni moja tu katika stage za za ubepari ni stage ya juu zaidi ya imperialism kama imperialism ilisababisha ukoloni basi globalism inasababisha inasababishanai kwa hivyo tuko katika wakati ambapo dhulma kila siku inaendelea itaendelea itaendelea na kila eh, dhulma inavyoendelea ndo kila ambapo haja yetu ya nusra na ushindi kupata nusra ya mungu na ushindi inakuwa ni kubwa zaidi kwa hivyo tumo katika wakati pamoja na sura hii tumo katika wakati tunahitajia sana nasri ya mungu na ushindi wake lakini je nasri ya mungu subhanahu wataala itakuja kwa kubweteka tu kukaa na kusoma idha jaa nasrullah kwa sababu hadithi zinasema hivyo basi Mungu akakupa hiyo nasr akakupa huo ushindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si tabia yake wala si kanuni ya Uislamu kwamba Mungu akiahidi anakupa tu anakupa bure ahadi za Mwenyezi Mungu zina masharti na kutimiza masharti ya Mwenyezi Mungu ni kule kuamka ukaliendea jambo kisha Mwenyezi Mungu atakuunga katika jambo hilo kwa hivyo anayetoka kuitafuta riziki Mungu humpa na anayesimama kideti akapanga mipango yote kupambana na adui mungu atampa nusra la eti kwa vile yeye ni mwislamu tu apewe nusra hiyo sio katika kanuni za mungu subhanahu wataala na ndio maana mungu katika qurani anasema waqatiluhum yu'adhibuhumullahu llahu wapigeni vita hawa mkiwapiga vita maadui zenu At mungu atawaadhibu kwa mikono yenu yani kupitia mikono yenu <coughs> kwa hivyo mungu hufanya mambo yake kwa jitihada zetu zile jitihada zetu ndio zinakuwa chachu ya sisi kusaidiwa na mungu subhanahu wataala kwa hivyo waislamu kama wanataka ushindi ndio maana tunaamini kwamba imam mahdi hawezi kudhihiri ila kwa ajili ya kusapoti jitihada za watu wachache wachache sana ambao ni wakweli kwa hivyo ni imani yetu kwamba dunia bado haijakusanya wakweli wa kutosha pamoja na kuwa madhahir ya shekhe kusimama mbele ya watu akazungumza akawa na wafuasi akaonekana sana yuko mbele akapigania umaarufu akasema pengine akaonyesha huzuni akaonyesha tasbihi akaonyesha uchamungu lakini mungu anamjua katika moyo wake wakweli wachache mungu birahmatika birahmati afaita wa bifadhli satarta tunasoma katika doa komeile kayasitiri haya yote kwa sababu anajua mambo yaliokuwa katika nyoyo za watu mpaka ifikie ile siku ya yaumatubla sarair lakini kwa mujibu wa riwaya ni kwamba imam mahdi anakuja kusapoti wachache ambao wa kweli kwa hivyo tuna jitihada sisi kwanza ya mtu binafsi kwamba wewe kwa nini usio ni miongoni mwa wale wa kweli ambao watakuwa karibu sana kuwa ni wafuasi wa imam mahdi je inatosha tu kusoma yauma ljumaa asubuhi baada salati lfajri alajala alajala ya maulaya au ujaddidu kwamba wewe unahuisha upya ile beia yako kwa imam mahdi inatosha tu hiyo wengi walimbaya Imam Ali ali vile, vile hata abdurahman bni muljim almuradi aliyemuua imam ali alimbaya kwa hivyo unaweza ukawa una mbai imam mahdi wewe lakini wewe ni miongoni mwa wapinzani wa imam mahdi ndo tukasema mara nyingi huwezi ukawa unakula mirungi kisha ala alajal ajal, ala ajal. havifanani wewe muongo unaelaghae watu katika biashara yako mathalan ni mwalimu hufanyi jukumu lako ni mtu husimwaminifu kisha kila siku ala ajala la ajala ya maulaya ya sahiba zamani ajala ya nini bila shaka si tunahitajika tuseme chelewa usiwahi kwa sababu hali yetu hairuhusu aje yeye tutakuwa sisi ndio maadui wa kwanza yale maslahi yetu yatatoweka kwa hivyo tunamwalika mtu aje kuvunja maslahi yetu tukubaliane kwamba haya si maslahi yetu sasa tuko upande wa mahdi kivitendo baadaye tuseme la ajala ya maulaya kwa hivyo mafunzo ya uislamu ni kwamba unapotaka nusra mnyezimungu hakupi tu hivi intansuru llaha yansurkum wa yuthabit aqdamakum ikiwa utamnusuru mnyezimungu kwa maana ya kunusuru dini yake kunusuru mafunzo yake kupigania yale anayoyataka mungu kuyafanya yale anayoyataka mungu basi mungu na yeye atakusaidia atakupa yale unayoyataka atakushindisha hapo ndipo nusra kwa hivyo sio suala la kusoma tu wal naullahwf kisha mwenyezi mungu akakushindisha dhidi ya maadui zako ni lazima ufahamu hasa kwanza umtambue mungu sawa sawa. pili ile nusura uelewe kweli, kwamba haitoki il nasru illa, illa min indillah <coughs> haiwi nusra illa kutoka kwa mnyezimungu subhanahu wataala sasa nusra katika nini sio katika kupigana tu vita kuna kuna majeshi huku na kule la nusra kubwa ya mja yoyote yule ushindi na fathu, fathu ya mja yoyote yule huanza katika mapambano yaliyokuwa katika kifua chake kila siku sisi katika maisha yetu tumo katika mapambano kila siku tunahitajia nusra ya mungu dhidi ya sheitani anayetuita katika masia tuelekee upande wa akili upande wa sheria upande wa mungu tuishinde nafsi tunahitajia nusra ya mungu hii nusra hutoipata mpaka wewe uwe mungu subhanahu wataala ndio uliomuweka kama dira yako katika mapambano ndiye kiongozi wako katika mapambano wakati, wakati huo mwenyezi mungu atakuunga mkono aufu biahdi ufi biahdikum ikiwa utatekeleza ahadi zangu basi nitatekeleza ahadi zako wewe ulizoahidi wewe ulizojikomiti wewe kwamba wewe ni mwislamu ukasema ashhadu an la ilaha allah lazima ufanye kwa mujibu accordingly lazima ufanye kwa mujibu wa ashhadu ilaha illa allah hiyo ni ahdi hiyo imani yako kwa mungu ni ahdi yako kwa mungu unaposema mimi ni mwislamu yake nimejisalimisha kwa mwenyezi mungu hiyo ni ahdi nini maana kuwa muislamu je umejisalimisha wewe katika chakula unachokula umejisalimisha kwa mwenyezi mungu unachokunywa umeisalimisha kwa Mwenyezi Mungu riziki unaoitafuta imesalimika na vile Mungu anavyotaka kwa hivyo uislamu ni ahadi baina ya mja na mola wake ahadi ya kumtambua Mungu katika maisha na kutokuwa muislamu ni kutamtambua Mungu Mungu wa kweli katika maisha sasa au fu bi ahdi ufi bi -ahdikum. hiyo ahadi mlioibeba hiyo ya kuwa nyinyi waislamu kwa hivyo lazima muishi kwa mujibu wa Kiislamu hatutakiwi sisi tunapotaka kuoa tu ndo tumtafute shekhe atuozeshe kiislamu lakini tunatakiwa vile vile tunapotaka kuacha tuache kiislamu na unapooa kiislamu ukaita umma wa kiislamu kuhudhuria na wakala walima ni kuwaambia kwamba ninatambua uislamu na hivi sasa hivi nimepitia njia na uchochoro wa kiislamu ili niweze kuendeleza maisha yangu wao ni mashahidi hivyo unapokwenda kinyume wao wanahusika kuwambia bwana si tulikuozesha kiislamu mbona unaishi si kiislamu mbona wewe ni mlevi mbona huji msikitini kwa hivyo sisi tumechukua ahdi kwa mwenyezi mungu tuitekeleze mungu atatutekelezea ya mambo yake yale tunayoyataka kwa mungu yakiwemo ya ushindi tutayapata kama tutatekeleza yale ambayo tumemwahidi mungu subhanahu wataala kwa hivyo nusra itapatikana pale kwa hivyo waislamu nusra imo mikononi mwao basi warudi tu kwa mungu mnyezimungu intasbiru watataquu wayatukum min fawrihim hadha rabbukum bi khamsati f min lmalaikti musawimin kwamba nyie kama mtasubiri na kumcha mwenyezi mungu yumdidukum bi5 min alai atakuleteeni atakutieni nguvu kwa malaika 1500 kwa sababu vita vya kwanza vilivyopita katika badri alikuleteeni malaika tatu kwa hiyo vijavo kama mtasubiri na mkamcha mwenyezi mungu katika vita vinavyofuata atakuletieni 1500 lakini kwa sharti in adatu sharti ntasbiru wa wayatukum min faurihim hadha yumdidkum jawabu sharti kwamba kama haya yatapatikana haya sabru na taqwa basi yumdidkum atakutieni nguvu mwenyezi mungu subhanahu wataala kwa malaika ilftano lakini suala ni kwamba je katika vita vya uhud waislamu walishinda hawakushinda makafiri walishinda waislamu wakauliwa mtume <coughs> mwenyewe akavunjwa meno yake hamza akauawa waislamu wengine masahaba wakakimbia ndivyo qurani inavyosema wakakimbia i tusiduna wala taluuna la ahadin wlrasulu yadukum fi ukhrakum tusidutusiduna ni kukimbia hapa lakini si kukimbia tu kwa kupanda na kushuka milima mabonde watu wakatoweka wakakimbia wengine wakarudi baada ya siku kadhaa nini makafiri walikuwa wamejipanga sawasawa wakawazunguka waislam na waislamu wakakosa masharti subra na takwa vikakosekana na mungu tasbiru ahadi ya mungu haikutekelezwa kwa nini hakutekeleza ahdi yake kwa sababu masharti aliyoyatoa ya katika ahdi hayakutimizwa na waislamu kwa hivyo wakaja kina khalid al-Walid wakawazunguka waislamu wakawaua na ikatokea kwamba habari ya kwamba mtume kauawa vile vile hilo likawafanya wengine masahaba wakimbii muhammadun wengine tena imani zao zikawa madhubuti wakasema ikiwa muhammad kauawa basi dini yake inaendelea kuwepo <coughs> kwa sababu dini hii ni ya mwenyezi mungu muhammad kaenda lakini dini ipo kwa sababu tunatizama mabda na qiyam sio ashas sio afrad hatutizami watu tunatizama mafunzo na yale maadili alioleta mtume alihi kwa hivyo la msingi hapa ni kwamba nusra ya mwenyezi mungu inapatikana pale wale ambao wanahitajia ile nusra watakapotekeleza mambo ya mwenyezi mungu subhanahu wataala sawasawa katika mustawa wa mtu binafsi au wa umma wa kiislam lasi sivyo hatuwezi kupata nusra ya mwenyezi mungu wa Ta'ala. kwa hivyo ushindi upo na umo mikononi mwetu tukitaka kushinda sisi waislam tunaweza na ndio maana kwamba hakuna haja ya umma wa kiislamu kuwa na kile kinachoitwa nadhariyatul muamara kuamini tu sisi tunafanyiwa sisi hali yetu maskini kwa sababu tumefanyiwa hivi sisi ni wanyonge kwa sababu tumefanyiwa hivi hapana wa kwanza anayeweza kujikwamua ni wewe mwenyewe ushindi umo mikononi mwako ukiamua kushinda unaweza kwa hivyo wewe unaweza kuleta changes unaweza kuleta mabadiliko ukibadilika unaweza ukabadilisha mazingira yako waislamu wanaweza kumshinda adui yoyote yule ulimwenguni kama watarejea katika dini yao vilivyo huo ni ushindi tosha tena si ushindi wa kupambana kupigana na mtu ni ushindi wa yule mtu kuona kwamba anapaswa aingie katika kundi la waislamu kutokana na uzuri wa ule uislamu na si dini ya kutangaza jina baya la uislamu ushindi hawezi kupatikana kwa kuua watu innocent watu ambao hawana hatia bali lile linazuia ushindi zaidi moja katika mambo yanayotangaza uislamu vibaya ni suala la wa, wa kuua mama, watu wazima watoto wanaohusika na wasiohusika eti kwa sababu umo katika jihadi si mafunzo ya kiislam bali ushindi katika uislamu si lazima uje kwa kupigana vita tu bali unaweza ukafanyika kwa akhlaqi na ndivyo hadithi inavyosema kwamba uislamu umesimama kwa mambo matatu naam mapambano ya vita ni sehemu iliyochangia ule ushindi watu kuukubali uislamu lakini ni sehemu tu lau tukigawa zile fakta zilizofanya uislamu uweze kuenea basi hiyo ni theluthi na hata ilipofanyika ilifanyika pale palipokuwa na dharura lakini mmoja katika mambo ni akhlaqu muhammadin wasallam wa wa tabia njema za mtume tabia njema wewe kwa jirani yako muovu mbaya asiyejali haqi za jirani tabia zako nzuri ni ushindi kwake mtu akikutukana wewe kisha ukasema salama ukasemalaaidhabahum ljahiluna qalu salama yeye ni jahil amekutukana na wewe usiwe jahil ukamtukana basi wewe ukanyamaza wewe ndio ulioshinda umeshinda kwa sababu umeweza kumiliki hasira zako na tabia zako kuripuka wewe kama yeye yeye ameshindwa kwa sababu ameshindwa kuzizuia tabia zake yeye ameshindwa wewe ndio mshindi kwa sababu umeweza kuzuia zile tabia njema mbaya ukarudisha uka ule utu na ile fitra binadamu ukaweka balance ukawa binadamu mwenye utu kama mungu anavyokutaka wewe ndio mshindi Jahil, ni yule anayedhani kwamba kitukano akadhalilishwa sana kwa na naye atukane tusi zaidi ukifikiria nusra inapatikana hivyo basi mungu hawezi kukupa nusra na hutoipata kamwe nusra hiyo nusra inapatikana kwa kwa akhlaq japokuwa haina maana kwamba man mandharabaka haddaka lyumna adri lahu hadaka liyusra wa man akhadha minka qamisan fatihi izaran haina maana hiyo kwamba mtu akikupiga kofi kulia mgeuzie na kushoto akikunyanganya kanzu mpe na kikoi <coughs> mpe na shuka kwa hivyo mwizi akiingia nyumbani kwako akaiba kitu uwezi ukamwambia chukua na hiki uislamu hautufunzi hivyo kwa sababu hilo litachochea dhulma katika jamii lakini unatufunza kwamba pale ambapo unaweza wewe ukashinda kwa kunyamaza wakati mwingine majibu mazuri ni kunyamaza mara yingine mtoto si lazima umpige umemshinda na utashinda lile tatizo lake kupata nusura na kushinda tabia mbaya kwa mtoto <coughs> mara nyingine kwa kujenga urafiki kushuka chini wewe mzazi ukatoka katika ubaba ukawa sasa ni rafiki ukashuka levo ya ubaba ukawa rafiki kwa bahati mbaya wengi katika familia zetu tunadhani kushinda tabia mbaya kwa watoto wetu ni kwa kupiga kwa hivyo sisi tunapiga sana watoto wetu lakini hilo hali, haliwezi kuleta nasru haliwezi kuleta ushindi kiasi kwamba tabia nzuri ikatawala wakati mwingine mtoto anaweza akajifunza zaidi baada ya kuona kwamba mzazi wake anampenda sana na leo kakasirika kachukia kwa sababu amefanya jambo fulani maumivu yake huwa makubwa zaidi kuliko maumivu ya kupigwa kitakuwa ni kipigo kile cha moyo ile ni nasuru, ni ushindi na ushindi tunaozungumzia ni ushindi wa maadili ndiyo maana nasri ushindi wa uislamu ni kushinda maadili maadili yanashinda vipi tunapokuwa na, na nidhamu ya kujali wengine kuheshimu wengine kuaamini wengine kuonyesha huruma na upole na ndio moja katika maana za mke kupigwa katika uislamu kwamba mwanamke pia hupigwa kipindi fulani kupigwa kwenyepa maelezo mengi sana ya kiwemo ya ibn Abbas si kupigwa kuvunjwa viungo kutolewa damu wengine wamesema kupigwa kwa kwa nguo au kwa mswaki mswaki kawaida haui mrefu huwa ni mfupi kwa hivyo hauwezi kumuumiza lakini ni ishara ni kupiga moyo si kuupiga mwili kwa sababu katika mapenzi katika maisha ya mume na, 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 na mke wajaalna bainahum mapenzi na huruma ndivyo vinavyotawala ndio msingi wa ndoa sasa unapoonyesha kwamba huna mapenzi ni kwa yule mwenzako ambaye mnapendana sana siku zote huwa ni pigo kubwa sana kuliko kumpiga ngumi kumvunja mkono kum, kumtoa damu na mfano wake kwa hivyo ushindi tunapozungumzia katika uislamu jaa slaidjaasllahft tuelewe kwamba si lazima pawepo na mapambano kwa maana ya vita